novena kwa mtakatifu Rita wa Kasha, siku ya tano. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ewe mchumba mpendwa wa Yesu, mtakatifu Rita wa Kasha, nakuja kwako tena, nipo miguuni pako, navutwa na wema wako kwa roho zenye kutaabika na kusumbuka. Uona moyo wangu ulivyopondwa pondwa na magumu ya dunia hii. Pati tena tabasamu la thamani. Roho yangu imebamiwa na mashaka mabaya, imani imetetereka na mshtuko wa kukata tamaa kama mshtuko wa kifo unapiga miayo miguuni pangu. Elekeze e mtakatifu mpendwa, nifanye nini katika mazingira haya ya kutisha? Nishauri nimwendee nani katika hali ya hatari katika maisha yangu? Kama kweli wewe ni mtakatifu wa hali zote za kukatisha tamaa, njoo unisaidie, kwani najisikia nimepotea. Nakuja kwako wewe ambaye kila mara wawahurumia wanaoteseka, nakuja kwako unisaidie. Je, utanionea huruma kutokana na hali yangu? Mtakatifu Rita, najua u mwema sana, najua hivyo ndiyo maana ninajiweka mikononi mwako kwa moyo wangu wote, ili unijibu kwa njia ya Yesu ile ombi langu ambalo kwa imani kubwa ninaliomba. Hapa omba hitaji lako unalotaka kumwomba Mungu kupitia maombezi ya mtakatifu Rita wa Kasha. Sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kwa maombezi yako, radi, tetemeko la ardhi na moto wa vina nguvu, kwa utakatifu wako mitego yote, hatari kubwa na vitisho hutoweka.
na wasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Hispania wanakutangaza kuwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Watu wengi wanaimba sifa zako. Kasha hutukuza jina lako. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Mungu mtakatifu na kwa mwanae ziwe sifa, utukufu na heshima, sifa kwa karne zote za pendo la milele. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Umemtia alama ya Bwana mtumishi wako Rita, umuri wa upendo na mateso. Tuombe. Ee Mungu uliyekubali kumtawaza mtakatifu Rita kwa neema, akakubali kuwapenda adui zake na hadi akapata rohoni mwake na katika paji la uso alama za upendo na mateso, tunakuomba kupitia maombezi yake neema za kusamehe adui zetu na kutafakari maumivu ya mateso yako, ili tupate tuzo uliotuahidia kwa wapole na wanaoteseka. Unaishi na kutawala daima na milele. Litania kwa mtakatifu Rita wa Kasha. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba wa mbinguni Mungu utuhurumie. Mwana mkombozi wa dunia Mungu utuhurumie. Roho mtakatifu Mungu utuhurumie. Utatu mtakatifu Mungu mmoja utuhurumie. Maria Imakulata mama wa Mungu utuombee. Maria mama mfariji wa wanaoteseka utuombee. Maria malkia wa watakatifu wote utuombee. Maria mwombezi mpenzi wa mtakatifu Rita utuombee. Mtakatifu Rita zawadi toka mbinguni utuombee. Mtakatifu Rita mwombezi wetu mwenye nguvu utuombee. Mtakatifu Rita uliyejaliwa utukufu utuombee. Mtakatifu Rita mstajabiwa tangu utoto wako utuombee. Mtakatifu Rita mpenda upweke utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo cha usafi wa moyo utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo cha upole wote utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo cha mke mwema utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo bora cha mama mtaratibu utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo cha msamaha wa kweli utuombee. Mtakatifu Rita kielelezo hai cha kujikatalia utuombee. Mtakatifu Rita kioo cha maisha ya kitawa utuombee. Mtakatifu Rita kioo cha utii utuombee. Mtakatifu Rita mvumilivu wa kustajabiwa utuombee. Mtakatifu Rita shujaa wa kujitoa sadaka utuombee. Rita shahidi katika kufanya toba utuombee. Mtakatifu Rita mjane mtakatifu utuombee. Mtakatifu Rita mkarimu kwa maskini utuombee. Mtakatifu Rita mkereketwa wa kuitikia wito mtakatifu utuombee. Mtakatifu Rita uliingizwa utawani kimeujiza utuombee. Mtakatifu Rita harufu nzuri ya manemane utuombee. Mtakatifu Rita bustani ya kila fadhila utuombee. Rita mpendezo wa Yesu msulubiwa utuombee. Mtakatifu Rita uliyechomwa na mwiba kwenye paji la uso utuombee. Mtakatifu Rita binti mpendelevu wa Bikira Maria utuombee. Mtakatifu Rita mwenye kiu ya upendo wa Kimungu utuombee. Mtakatifu Rita uliyevikwa utukufu utuombee. Mtakatifu Rita lulu ya mbinguni utuombee. Mtakatifu Rita utukufu wa shirika la Mtakatifu Agustino utuombee. Rita tunu ya thamani ya Umbria utuombee. Mtakatifu Rita mwenye nguvu za utakatifu utuombee. Mtakatifu Rita msaada wanaopata mahangaiko utuombee. Mtakatifu Rita mfariji wa wanaoteseka utuombee. Mtakatifu Rita nanga ya wokovu utuombee. Mtakatifu Rita mwombezi wa wagonjwa utuombee. Mtakatifu Rita mwombezi wa mambo yaliyoshindikana utuombee. Mtakatifu Rita kimbilio la walio hatarini utuombee. Mtakatifu Rita msaada wenye nguvu kwa wote utuombee. Mtakatifu
Rita mastajabio ya ulimwengu utuombe. Takatifu Rita uliyepokelewa mbinguni kwa furaha utuombe. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia utusamehe Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia utusikilize Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia tuhurumie. Umemtia alama e Bwana mtumishi wako Rita kwa muhuri wa upendo na mateso. Tuombe. E Mungu ambaye katika wema wako wa daima umependa kusikiliza maombezi ya mtumishi wako Rita, tujalie kupitia maombezi yake yale ambayo yanashindikana kwa nguvu za kibinadamu, tuhurumie sisi tunaoteseka. Wasaidie wote wasiokuamini wajue kuwa wewe ni tuzo la wanyenyekevu, mfariji wa wote wenye hofu na nguvu ya wanyonge. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.